Ridu. After 3 months, brother. Poor sana, bro. Aki. Nimeongeza sana. Unaikata, unanikatia hii mwezi. Ako matatani. Nimeongeza hii kategoria hii ya Zuzu. Ah, niko kategori yake, by the way. Mama Zuzu, tumenda challenge. Here to take a break, amena Mombasa for holiday. Ametoka, ah, yuko Nairobi. Sasa ameniambia hizi, hiyo kitu ilikuwa very hard. Ilikuwa noma. So, Davy nimerudi. Guy, natafuta side mirror. Ah, sijanunua bado. Davy ananisamea leo. Davy. Hajaribu kuni choma. Kabisa. Mse wetu wako training. Mse anaweza jiumiza bana. Nasikia elevation difference. Yeah. Yeah, Europe, like altitude. Yeah. Naisikia. So kuna sawa kama ni move. Eh? Hewa. Yeah. Nasikia lungs zinasumbuka kiasi. Kuliko vile nimezoea. Elevation, unafika hata 900. Ah. Done. Na miss side mirror. Nataka kuona hata by December na by November na kwa nimefanya kumrudisha fitness. Nifanyia challenge ya shule. Ah. No problem. Kwenda na kurudi? Yeah. Hey. Abut. Maze uoga ya Kenya imerudi, nikisikia motorbike. Nashtuka. Alafu, ndio nimekumbuka sasa huwa navaa nini? Windbreaker. Ha? Okay. Hapa ni kubaya. Ridu, panuka hivi. Panuka hivi. Panuka hivi. Uta stabilize more. Davy anataka chapo. Anataka tusimame hapo, tununue chapo. Hatuja kula breakfast. Sasa usianguke. Bas. Hapo sawa Ridu. Sasa imagine uko Europe cobblestones ni hivyo. Na unaenda kilomita mingi. Alafu wasi wanaenda mbio kwa road bike. Mimi sikuwa naweza. Na ni kupanda. Unapita kwa off-road hivyo.
Ukishuka bike, imagine ni mlima steep. Ukishuka bike ni hivyo. Ni hapa. Ridu, yeah. Mbona unafanya rides refu hizi miezi? Fitness, natural to fitness. Na wewe vile tayari uko fit, ulikuwa marathon? 2 years back. Unataka kuirudisha. Na mbona unachagua cycling kuliko kukimbia? Paka nifanye hii operation ya Achilles. So, ukifanya operation urudi poa, utarudi kukimbia wacha cycling. Lazima sasa ndio ndadon bio. Utafanya duathlon yes, sasa. Yes. Welcome. Mbona mimi atarokea sasa? Duathlon na jump miles. Brayo tabs. Na kama kufinya. Leo. Brayo ananga limit. Alikaa chini. Vitu zomeshe ule mtu anambia kwa mkate. Mkate vizi zote mtu mkate. Wa. Hii moja. Rekijambili mimi. Anukate kabu ujue kabu. Wa. Ujama kwa na kuongea ama anza kwa na brief. Mulienda ride refu. Ni endurance alikosa akawa na speed tu. Hata hiyo ndio. Lakini atumwekea ati 200 kilometers. Brayo anajua kustop na kuaccelerate Thika Road. Mi by the time nilidiscover hii road, ilikuwa si yote ilikuwa off-road. Kwa ulikuja kaa yote ni off-road bado. Na si one. Mi ilikuwa like, wameanza kutama kidogo. Na hii kwa tough hapa? Na pare pengine. Hapa ni Nyaduna. Nasikia elevation kwa heart. Don bado yuko. Don, uko fit sana. Bado una rest fitness? Bado. Narudi wa ni kuwa mbaya. Nikirudi? Come back. Come back, narudi. Ia joroge naweza kosa hiyo. Nimepita 70. So bado niko tu. Descent haijapotea sana. Niko 75 or something. It's always a race. It's always a Vizuri kabisa. Yeah. Umerudi vizuri. Narudi. I might be stronger than before. Serious? Unasikia power? Imagine. That's good by the way. Imetika good rest.
So coming back, I can see, but you are climb vizuri sana. You are fatigued. I think your race is mingi. Yeah. Before that, you were fanya moyale. 800. Then you can go race 10 the following week. Now before you got Madoka LD, you are captured. Exactly. So I might be stronger than before. That's good to hear. Wow. You're coming back. Really good to ride with you today, Don. Marut, you're making a comeback. Ridu. Yeah. Pamoja. Nice to see you guys. Tapanga. You too. Sorry. Hey, sorry.